Kwa majina naitwa Rose Mangoka, ni mtaalamu wa masuala ya saikolojia, natoka taasisi Afya Akili Tanzania iliyokuwa Mirembe. Tunafurahi siku ya leo tulikuwa na maadhimisho ya kilele cha siku ya Afya Akili Duniani. Tunashukuru watu wamejitokeza kwa wingi, wamefika, wamejitokeza, wamekuja kupata elimu mbalimbali jinsi ambavyo wanaweza wakakabiliana na changamoto za akili au matatizo ya afya ya akili, lakini pia wamepata wasaa mzuri wa kujifunza kama wakipata hizo changamoto nini cha kufanya. Baadhi ya vitu ambavyo tumewaelekeza hapa au wamejifunza watu ni pamoja na kushare ama kuzungumza changamoto ambazo watu zinawakabili, ikiwa ni pamoja na misongo ya mawazo ambayo watu wanapitia, changamoto za kijamii, za kimaisha, kimahusiano, vitu mbalimbali watu wamejifunza. Lakini watu wamejifunza jinsi ya kujikinga, ambapo ni kupata elimu kama hivi ambavyo wamekuja wamepata elimu, wamejua ni jinsi gani wanaweza wakajikinga, kama hivi kufanya mazoezi, kupata lishe bora, kuepuka vilevi, matumizi ya vilevi kama pombe, madawa kulevya, sigara, tumbaku, vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikawa ni vichochezi vinavyoweza vikamsababisha mtu akapata magonjwa ya akili. Umeona, lakini pia kulikuwa na vitu mbalimbali vinavyohusiana zaidi kimwili. Watu hapa wamepima pressure, kisukari, wamepima uzito na vitu mbalimbali vinavyofanana hivi. Asante. Kwa majina ninaitwa Christian Elias kutoka taasisi ya Afya Akili Tanzania. Leo katika siku ya maadhimisho tarehe 10 mwezi wa 10 2023 tumeadhimisha siku ya afya ya akili duniani, ambapo kitaifa tumefanyia hapa katika viwanja vya Nyerere Square, na tulikuwa tuna matembezi ya isani kutokea hospitali ya taifa ya afya akili Mirembe hadi kufikia hapa Nyerere Square. Katika maadhimisho haya mgeni rasmi alitarajiwa kuwa mgeni waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye amewakilishwa na naibu waziri wa afya Dr. Molel, ambaye amezungumza mengi, lakini kikubwa ambacho kimesisitizwa katika siku hii ya leo ni kuhakikisha kwamba elimu ya afya ya akili inawafikia wananchi wote na watu wote ambao hasa ni wazima ambao bado hawajaumwa. Elimu hii iwafikie ili waweze kuwa wazima na kujilinda na afya ya akili na magonjwa ya afya ya akili. Na kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba afya ya akili ni haki kwa binadamu wote. Kwa hiyo ni haki ya kila mtu ambaye ni mzima, ambaye ni mwanadamu, apate elimu ya afya ya akili, lakini pia awe na afya bora ya akili. Nashukuru sana.